nipe lisali moja tu, maana naona ni saa 5:15. Unipe lisali moja ndivyo tuweze kusikia kutoka kwa Bwana lile Bwana alilo nalo. Na wakati nilikuwa naambia Mungu ni jambo gani nitakalo sema, Roho wa Mungu alinileta katika kitabu cha Isaya mlango wa 41 pale mstari wa 10. Na kichwa cha ujumbe ni usiogope. Fear not. Kitabu cha Isaya inasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia. Na kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Na kushukuru kwa ajili ya asubuhi hii uliyetujalia kuwa mahali hapa. Na kushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili umetupenda, umetujali na una mazuri kwa ajili yetu. Na hivyo naomba Roho Mtakatifu, sema nasi asubuhi hii. Hudumia mtu aliye mnyonge, mtu aliyefika mwisho, mtu aliyechanganyikiwa. Ajue ya kwamba mbingu yako iko sawa na mambo yote kwako iko sawa. Na wewe ni Mungu ambaye uliye juu ya kila kitu. Na kushukuru na nakuinua katika jina la Yesu, naomba na mtu aseme amina. Amen. Sema amen kubwa. Amen. Ya Bwana Yesu. Amen. Biblia inasema fear not, usiogope. Na katika nyakati ambazo tulizo nazo, tuko katika wakati ambaye ni mgumu na ni mzito. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu anasema usiogope, fear not. Amen. Amen. Na hebu niwaambie, hakuna kitu ambacho kina nguvu kama uoga. Serikali wakati walitangaza curfew, kuna jambo ambalo walifanya la kwanza. Ile inaitwa introduction. Amen. Amen. Walifanya introduction. Na ile introduction walifanya, walikuwa nataka kuweka watu laini, ndivyo waweze kushika vile ambavyo wanataka kufanya. Kwa hivyo introduction ya kwanza, walitandika watu proper. Kupigwa kama kusiaga. Walitandikwa proper. Na wengine waliketishwa hata katika maji na wakawekwa mahali pamoja, bila sasa kujua kwamba kuna hali ya kuu. Na hiyo jambo ikaenda katika mitandao na ikaenda karibu pembe zote za Kenya, na hilo jambo liliweka kila mtu Mkenya, ikamweka uoga. Kila mtu alikuwa na uoga. The foreign day, kila mtu alikuwa naangalia saa, asipitane na masaa ya serikali, afanye vile aliona. Ile ilikuwa ni introduction. Na ndivyo usidhubutu kuchelewa nje. Walikuwa nafanya hivyo kukuonyesha, ukichelewa nje, this is what we'll do for you.
Na kwa hivyo mtu alikuwa anaangalia saa, anakumbuka ile video ama ile picha aliona. Na hivyo inamtia uoga na wasiwasi. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema usiogope. Mimi ni pamoja na wewe. Wakati na wewe ndiye kuondoa fia. Amen. Saa hii president wa nchi akikwambia kwamba usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Si utasikia vizuri sana? Na utaogopa, unajua kwamba mambo yote yako sawa sawa. Na mimi hakuna kitu ambacho nitapungukiwa nacho kwa sababu mfalme ameniambia nisiogope. Na hivyo naye Mungu anasema usiogope. Mimi niko pamoja na wewe. Na anasema nitakushika mkono, nitatembea na wewe. Usiogope. Amen. Unaposhikwa na fear, fear ublock, ufunga milango yote ya Mungu. Na hiyo nyumba inaandikwa nje, inaandikwa no vacant. Hakuna nafasi. Mtu akiwa na roho ya uoga anafungaga milango yote ya Mungu kupitia. Bwana asifiwe. Amen. Fear uroko milango yote. Uoga. Amina. Amen. Milango yote inakuwa imefungwa. Na hata Mungu anapokuja anakuta ya kwamba milango yote iko locked. Anakosa mahali pa kuingilia. Kwa sababu uoga umefunga kila kitu. Amen. Uoga ufanya mtu awe tormented. Yaani uoga huwa kama hook ambayo umewekwa na sasa unakuwa controlled. Vile ambavyo shetani anataka kwa sababu wewe uko hooked na nguvu inaitwa uoga. Amen. Amen. Mtumishi wa Mungu Joab. Nasoma katika Joab 3:25. Kila mtu kila mahali dunia mzima watu wote wanauoga. Na hivi ndivyo Ayubu alisema katika Ayubu 3:25. Jambo hilo ni shalo kunipata. Nalo linitialo hofu kunijilia. Maana jambo hilo ni isharo kunipata. Nalo linitialo hofu lime kunijilia. Kizungu inasema vizuri. Waweza kusomea na nguvu. What I fear. What I fear has come upon me. What I dread. Itakuwa mbali. Kama vile unasema come baby, come. Fear kuna mambo inaita. Ni mambo gani inaitwa na nguvu ya uoga? Kile kinaitwa na uoga ni kile unaogopa sana. Ndiye kinakukujia. Bwana. Kwa hivyo fear usipoweza kuicontrol na kutegemea Mungu, inaletaga majuto. Inaleta yale mambo ambayo unaogopa sana. Yale mambo ambayo unafia. Ndiyo yanakuja kwako. Ati yale mambo nilikuwa naogopa, yamenikujia. Ayubu alikuwa ni mtu alikuwa na utajiri. Alikuwa na mali. Alikuwa na watoto. Alikuwa na kila kitu. Tarajia siku moja atakuwa mahali ambapo alijipata. Na hivyo ienda ikawa alikuwa na uoga. Alikuwa naangalia nasema mimi. Maana kuna mtu mmoja aliniambia, kaniambia, hakuna kitu mimi naogopa kama umaskini. Na akiwa kuna kitu ninaogopa katika maisha yangu ni umaskini. Naye Ayubu anasema kile alikuwa naogopa ndio kilimuijia. Na wewe kile ambacho unaogopa, waweza kufungua mlango kiweze kupata njia kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tena kuhusu hali ya kuogopa na kutishwa.
Isaiah 43, the same book ya Isaiah. Anasema kwamba, upitapo katika hali ngumu, mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe tu. Isaiah 43:3. Tuanze mbili. Inasema, Israeli asema hivi, usiogope maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu. Na upitapo kwa maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharakisha, uendapo katika mto uendapo katika moto hautakuteketeza, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana ni mimi Mungu wako mtakatifu Israeli, mwokozi wako, nimekutoa Misri kuwa mkombozi, wako, nimekutoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Amen. Ati usiogope, upitapo katika maji mengi, kuna mto ambao unafurika na una nguvu sana, na unakuja, na tumeona ukibeba watu, umebeba katika mataifa yaliyoendelea ya kule Ulaya, umebeba watu katika Italia, unabeba watu katika nchi zingine. Na Biblia inasema kwamba hiyo mto ambao unaona ukikuja, Mungu huyo anatuambia tusiogope, hiyo mto haitakubeba. Kuna moto ambao unaitwa hiyo kopo nitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliye na nguvu, hakuna uweza wa kipekee kama uweza wa Mungu. Amen. Na Mungu hajapungua. Mungu hajapungua kwa ajili ya ugonjwa huu. Praise the name of the Lord. Amen. Mungu hajapungua. Mungu angali yuko vile vile. Na atishwi ni yale mambo yaliyoko. Angali amesimama, na kuna sababu kubwa ambayo imefanya awashirie jambo hili. Kuna mambo mawili. Kuna fear na kuna faith. Hii ni mambo mawili haiwezi patana. Faith na fear. Ndivyo tuweze kushinda. Unapokuwa na imani. Yesu akasema kwamba kuwa na imani kwa Mungu. Imani ndiye nguvu utusaidia kushinda. Amen. Faith ndiye itakusaidia kushinda na kuwa juu ya kila jambo ambalo waweza kuwa unapitia kwayo. Petro aliitwa na Yesu. Wakati Petro aliona Yesu anapitia juu ya maji, akamwambia Yesu, akiwa ni wewe niambie nije. Yesu akamwambia kama. Na Biblia inasema kwamba upon the waters, Petro alikuwa anatembea juu ya maji. Hivyo ndivyo imani inafanya kazi. When you have faith, you can walk upon yale mambo yote ambayo yapo. Bwana asifiwe sana. Na faith ni kama mtu. Mtu anakuwa kwa sababu ya chakula. Naye huyo mtu anaitwa faith. Anakuwa kwa ajili ya yale mambo anaona na yale mambo anasikia. Faith. Na huyo mtu anaitwa faith anakuwa na nguvu kwa sababu ya yale mambo anasikia na yale mambo anaona. Mambo mawili yanaletwa na imani. Kwaweza kuwa na negative outcome kwa sababu ya kile huyo faith anasikia, na kwaweza kuwa positive outcome kwa sababu ya kile huyo mtu anaitwa faith anasikia. Amen. Faith, huyo imani ambayo ni wewe, hiyo faith ambayo Biblia inasema have faith in God. Unapokuwa na hiyo imani, imani hiyo inafungulia Mungu milango ya kutenda sahihi ya uwezo wako. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Amen. Na hivyo faith huwa na nguvu kwa sababu ya kile kitu ambacho unasikia. Biblia katika Warumi 10:13 inasema faith comes by hearing and hearing the word of God. 10:17 Basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Amen. Yeah. Divyo faith, divyo imani. Kusikia yale tunaambiwa na serikali ni vizuri. Oga mikono. Faa mask, hata mimi niko na yangu pale. Kwa hatua na mwenzako, lakini kumbuka, nguvu yako ni imani yako. Amen. Uweza wako ni imani yako. Hayo yote tunaambiwa tutende, ni vizuri kutenda. Hallelujah. Amen. Lakini ujue ya kwamba you cannot go beyond your faith. Faith yako ndiye nguvu yako. Na akiwa kuna kitu kanisa yaweza kutupeleka mbali ni imani ile uko nayo. Biblia inasema we don't walk by sight, we walk by faith. Hatutembei katika yale mambo tunaona, tunatembea katika imani. That is our power. Imani yako ikiwa weak, ujue ya kwamba outcome itakuwa ni mambo weak. Imani yako ikiwa strong, outcome ya imani ile uliyo nayo ni mambo yaliyo makubwa na mazito. Bwana asifiwe. Kuna kile ambacho kinafanya tushinde. Bwana nasema usiogope. Don't fear. Mimi niko pamoja na wewe. Yule Mungu alikupa hiyo kazi, angalipo atakupa kazi nyingine. Yule mtu alifanya uajiriwe mahali umeajiriwa, huyo Mungu angalipo. Bwana asifiwe. Yule Mungu amefanya ufike mahali umefika, huyo Mungu angalipo. Na kwa hivyo anasema usiogope. Maana watu wanauoga kusalimiana, kutembea watu wanatembea na uoga, kukaa kwa nyumba watu wanakaa na uoga. Ni vizuri, lakini ujue bingu Mungu atembeagi na waoga. Na akiwa wewe ni muoga, tafadhali ngoja nikwambie, huyu Mungu ambaye unamuita ni mwenye rehema na ni mwenye fadhili na ni wa huruma. Atembeagi na waoga, anatembea na watu ambaye wajasiri, kwa sababu wanatembea na champion. Wanatembea na Mungu ambaye ni muweza yote. Ukitembea na Mungu atakutisha, maana Mungu anafanyaga mambo ya kutisha. Bwana asifiwe. Kuna wakati alikuwa ameita, sijui ilikuwa dinner ama ilikuwa supper, aliwaita wana wa Israeli siku moja. Akawaambia nataka tukure na nyinyi. Huyu Mungu tunapotembea na yeye ni vizuri tumjue ya kwamba waoga hawana nafasi kwake. Hata akiwa dunia hii wametetemeshwa na uoga. Ukiwa na uoga huwezi tembea na Mungu. Let me tell you. Waliitwa na Mungu. Akaambia Musa, sasa nataka uende uambie wana wa Israeli wakuje, wakapewa appointment kama vile president wa Kenya alikuwa amepatia maaskofu na maarchbishop, wamepewa appointment ya kwenda state house. Naye Mungu aliita Waisraeli state house. Kitu ya kushangaza, haikuwa imerembeshwa kama ile ya ikulu. Nafikiri Musa, naangalia naona kama Musa angemuuliza unataka mkutane na wao wapi?
Akawambia nataka wawe na 3 days wajitayarishe vile watanikaribia. Ukiwa na uoga uwezi tembea na huyu Mungu, maana anafanyaga mambo yanakutisha, maana magadi soda. Wakaoga na wakafua nguo waende State House. Basi wakatoka wakaenda kama vile ambavyo tulikuwa watumishi wa Mungu walikuwa wamealikwa. Wakati walienda, Mungu hakuongea kwanza, alifanya ile inaitwa introduction. Introduction ya Mungu ni nini? Ilikuja kwanza, ilikuja zile zinaitwa lightning. Ikanyamaza, ikakuja zile zinaitwa radi. Waisraeli wako pale chini, walikuwa wamewekewa mipaka. Hata ukienda State House kuna mahali ambapo umewekewa mipaka, uwezi ukaenda, kuna boundary zako. Naye Mungu alikuwa amewawekea mipaka. Musa akaambia Musa, wasipite hapa, lakini nataka kuwakaribia niweze kuongea na wao. Zile radi na migurumo ililia, introduction ya Mungu. Wote walikimbia wakarudi nyumbani, akabaki Musa peke yake, maana alikuwa amezoea kukaa na Mungu. Hiyo ni kusema ukiwa muoga uwezi tembea na Mungu. Introduction, lightning, na zile zinaitwa mugurumo wa radi, na hakuwa ameongea. Hiyo ilikuwa introduction. Bwana asifiwe sana. Ndivyo asungumuze na Yohana katika Patmo. Alifanya nini kwanza? Yesu kabla aongee na yeye alifanya introduction, ni nani anakuja. Jamaa kwanza alitolewa katika mwili akawekwa katika roho, ndivyo waweze kuongea na yeye vizuri. Amen. Na Biblia inasema kwamba wakati Yohana alitoka katika mwili akaingia katika roho, alimsikia Yesu. Introduction ya kwamba anakuja. Ile jambo ya kwanza alisikia mugurumo wa maji mengi. Wale wameenda Mombasa na wameenda karibu na bahari, wanajua fujo ya maji. Hakuna kitu kina fujo kama maji. Na kwa hivyo hiyo mugurumo ile unasikiaga maji, mugurumo wa maji. Hivyo ndivyo Yesu alikuja. Na baada hajaongea naye, ni introduction ya kwamba ni mimi. Sasa ninakuja tuongee na wewe. Ikaja ile mugurumo wa maji mengi. Jamaa kawa yuko out of the body, ako katika roho. Ndiyo Yesu alimkaribia. Na wakati alimkaribia kumutazama, Biblia inasema kwamba yeye nywele zake silikuwa kama simesupuliwa kama theluji, macho yake ilikuwa kama miali ya moto, na miguu yake ilikuwa kama imesuguliwa chaba ambayo ina metameta, ni miali ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Ni huyu Yesu ambaye tunataka kila siku. Ndiye anasema fear not, usiogope, maana unatembea na jemedari. Na hivyo Yesu akakuja akaongea naye, akamwambia mimi ndiye yule nilikuwa nimekufa na sasa niko hai. Mimi ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Bwana asifiwe sana. Faith ndio inapatiana Mungu nafasi ya kutenda. Biblia inasema katika Waibrania 11, imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana na ni hakikisho ya mambo tunayotarajia. At without faith you cannot please God. Kwa hivyo kile kinahitajika hapa ni imani kwa Mungu. Tunapokuwa na imani kwa Mungu, tutampa nafasi ya kutenda.
Bwana asifiwe. Na uoga na imani hawapatani, ni kama bingu na nchi. Amen. Bwana asifiwe. Imani ndio inafungua milango ya Mungu kutenda. Imani yako. Lakini imani isipokuwepo, basi Mungu anashindwa atafanya kazi na mtu namna gani? Maana bila imani hatuwezi kumpendeza. Kwa hivyo hali ambayo tuliyokuwayo kwa sasa, anasema kwamba tusiogope. Unapojua yule mnayetembea na yeye, uoga unakuondokea. Unajua kwamba ninatembea na Mungu, na huyu Mungu ninayetembea naye